Darling. Ah! Eh. Bwana ushamaliza kujipanga? Eh, nishamaliza kujipanga. Nilikuwa nangoja tu tume pesa. Pesa ya nini? Ati pesa ya nini? Si pesa ya kukuja huko. So ufanye hivi. Ati? Fanya 2 + 2 = 5, 4 hash. Ati nitumie 2 = 5 = 4 hash. Mimi nitumie hustle fund kukuja kwako. Ah, ah, si ati ya si hustle fund. Kwani wewe ni mjinga? Si hivyo. What? I'm going to go to the house.